Mbingu yametanda kweli kweli. Aya, Sidindi hoye. Unguja hoye. Siaya hoye. Kenya hoye. Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto, na viongozi wote ambao tuko hapa. Neno langu la kwanza ni kusema kwamba tumekuja hapa kutambua heshima kubwa ambayo imetunukiwa watu wa Siaya, watu wa Unguja kwa uteuzi wa Wandai kama waziri wa nishati. Tunasema heko na pongezi kwake, kwa wale walimchagua na pia kwa kanisa, kwa sababu mumemkabidhi kwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunasema asante. Jambo la pili, nataka tu niseme hivi. Uhusiano ambao, ama ile partnership ambao iko kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto, kiongozi wa Kenya Kwanza, na rais wa taifa letu la Kenya, na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kiongozi wa ODM na tena kiongozi katika taifa letu, ni uhusiano ambao ni lazima tuuchukue kwa makini, and we must take it seriously, and thank God that this partnership has materialized. It is so important, so significant for our country, and it is this partnership that is going to provide an opportunity through the leadership of President Ruto for Raila Amolo Odinga to become the new leader of the African Union, and we need him there. Not for anything personal, but because Africa also needs Baba. Africa needs stability. Na sisi tunasema tuko sawa kabisa. Jambo la mwisho, mimi nataka niseme kwamba mimi niko hapa nikisema Ugunja wakipata, Wandai akipatikana hapa, hata mimi hapo ngambo nimepata. We are one, we are together, we are united, and we must work together as a nation. Thank you so much. It is now my singular honor to invite the Deputy President, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Nyasa.